lakini uweki 07 ni kama mpigia mtu mwingine. Okay, ni hizi namba ambazo zimekuja juzi tu. Nikiwapo nambari yake nimeiweka kwenye screen yako pale hivi, inaitwa Kangwana, namba ni 011 84 6993. Hiyo ni nambari ambayo ungeweza kumpata Kangwana, ama labda kumsupport, ama labda kumuuzisha kwenye jambo fulani, ama labda ungetaka kutangazia mpira ama kusomea news ama kutengenezea advert. Mzuri sana, alisema nao sauti mzuri sana, atawaekea hapo mtamsikiza. Kangwana huyu mmoja anaitwa Kangwana Tboy, amefanya mambo mengi. Sijui kama mtandao wangu hapo utanikubalia nikaweze kukuonyesha zile mambo moja au mbili tatu ambazo Kangwana ameweza kuzifanya. Ni jiji la Kisii ambapo tumetunga na kuingia leo hii. Jiji ambapo tunamsikia. Yes. Huyu anaitwa Kangwana Tboy. Mwenyewe ndio huyu hapa niliye na Ibrahim pole hapa tuliyeketi na yeye kwenye meza moja hapa hapa kwenye Uburuso. Kwenye ngumzo za Uburuso. Kumbuka mtazamaji wangu, TCV nimekutumia link kwenye comment section pale. Nimetuma link, ungepanda kukutana kuingia nani, unalo swali ungetaka kumuuliza, tayari kuja hapa uliza swali Kangwana, hako ready kukujibu. Very some Keira anasema tuni in from Saudi Arabia. Welcome Fista. Sante sana. Benina Getinji. Benina Getinji. By the way, it is my mom from another rant. From another rant. I say, sky is the limit, young man. Sky is the limit, young man. Keep right, thank you. Sante sana mami. Ameshukuru sana. Ameshukuru sana. Hey, unajua baby anasema sky is the limit na unajua sky ina anga limit. Sasa wewe ndani ukienda, unapata kike na kama ni free hata ukianza kwenda saa hii. Hayo ni mimi chini baby mama. Sante sana kwa kutazama Otis TV. Zidi kubarikiwa hapo ndani. Anaitwa Joy Rimiri, Joy family anasema I'm in from zile sehemu za Doha. Baby kuna watu hapa wangetaka kuuliza maswali mbili tatu hapo. Acha tuanze na sister yetu hapa. Hello my sister. How are you? I'm doing good. Welcome to TCV. Thank you. Have my brother here. Maybe you know what you're talking about. He's up. Pale moja mbili. How are you, Kangwana? Niko fine kabisa, I'm fine. Uko safi kabisa? Kabisa, zaidi ya yote tunashukuru Mola. Nimesikia swali. Jule na kujua na kuona kwa mitandao yetu. Oh wow, asante sana. I think we've met in one platform or two. I'm so happy for you. But I'm really happy. Really, not that talent. I appreciate it and I know that everything is possible. But being featured in Citizen TV and other places is not easy actually. Yeah, indeed. Hata usimwambie kukana bila policy. Bye mam. Usimwambie kukana bila policy not to want to. Yes. But we are so happy. We are so happy also to have you in Otis TV. Tunapenda wageni. Tunashukuru pia akina Zaya kwa kazi nzuri. So we are so happy by the way. And the only thing we can tell you is that you work hard in class. And that you may have a poor, don't give up on your talents. Okay, we are here to support you in any way we can. I appreciate. Yeah. Asante. Thank you so much my sister. Unasema una swali wewe, ungemuuliza kama alikula lunch ya kujibu eh. Mimi ninanga maswali, unajua bro, mimi kazi yangu ni kupatia mse advice kwa kinyaka. Thank you so much sisi yangu zidi kutazama Otis TV. Hapa ndipo unapata Ombrudan Bilbrudan. My sister, there's another sister hapa anaitwa Preten. Hello my sister. Hello. Network imekuwa mbaya namna gani sister?
E bas bas hapo sasa nakubata round and clear. Namna gani sisi mambo? Poa sana, Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Mimi nashukuru Mungu tumefika hii muda. Shukuru tu Mungu kwa neema kubwa. Asante sana. Ninaye mgeni hapa, unamjua, unamfahamu huyu ndugu? Labda tu ungetaka kumuuliza swali, unalo swali ungependa kumuuliza? Maybe. Hapana, mimi sina swali. Heli nampa pongezi kwa kazi nzuri anayofanya. Okay. Na hiyo kipawa anayo asiache nyuma. Asante sana mami eh. Bado akumbuki masomo. Bado ndio mnasimimia. Mbona sasa ndio nimekuja kujua sababu mnasimizia masomo eh? Asante sana. Asante sana mami, zidi kubarikiwa, zidi kutazama. Network yako ndio inakoma kidogo, lakini asante sana tumeweza kupata habari yako. Bali nikakwara, sijui mbona nimejua mbona hawa watu wanasingizia usisahau masomo. Manake ukisoma ndio uende kupata talent yako, uende kuisomea pale mbeleni, ni university kuna mbele. Ndio siku nimeelewa, sasa hivi ndio nimeelewa. Wanamaanisha eh, usisome ili ushikilie talent yako. Maana yake labda tu ungekuwa unao talent lakini hauna kile kipawa, hauna kile kipali, hauna maybe they call them certificates or whatever za kupresent kwa watu kwa mimi maybe unacho hivi cha kuonyesha. So one way or the other, fulani masomo nayo usiyasahau ndugu yangu eh. Anaitwa Last Born World TV, anasema high five Brian na mgeni wetu eh, mwambie ajisikie nyumbani. Asante sana, nashukuru. Anaitwa Motari Jacob anasema ako ndani ya Otis TV. Kangwana Teboy. Kuna swali hapa niliulizwa na mtazamaji wangu Otis TV, aliniambia nikikupata nikuulize hivi. Ni marafiki zako? Wale marafiki zako ambao unatembea nao, wanakuambia nini kuhusu hiki kipawa ama hii talent? Wanakuambia vipi? Kuna wanao kuua moyo ama namna gani? Right, nashukuru kwa hilo, kwa sababu najua mambo ni mengi yanayofanyika, na wajua kuna marafiki ambao ni wazuri, kuna marafiki ambao ni wabaya, kuna wale ambao tutakuwa njia na mielendo kadhaa. Lakini mimi nashukuru Mungu, wale ambao natembea nao wanaishi kwamba siku moja pia waweze kupata, yani waweze wanahisi kwamba siku moja Kangwana the Boy pia aonekane katika runinga fulani, asikike katika redio fulani, yani katika vituo fulani tu, ndio maana hawezi kupeperusha habari moja kwa moja, hawezi kuleta labda matangazo ya soka, matangazo ya kandanda moja kwa moja, kwa sababu watakuwa watu wanaofanya vizuri sana, kwa sababu ni yule mtu ambaye umemzoea. Kwa hiyo unajua hata ukiwa hapa kuna yule ambaye labda hapo pale mlisoma naye anasikia mtu sana, yes, yes, maji huyu kijana ni yule ambaye tuliwahi soma naye, hata unakuwa anakupigia sio, nadhani uko aje unaona kuonanga nyenye hakika. Yeah, so nashukuru sana. Okay, my brother. Katika hichi kipawa ama katika hii kazi yako unayofanya, katika hii talent yako, kunao some challenges ambazo una face, yeah? Kunao zile shida ambazo unaona, hizi ambazo zinaniangusha, kama sisi nilikuwa nimesonga kwa kiwango fulani. As usual, hakuna kila kitu ambacho utafanya kiwe successful. Unajua ukitaka kuwa successful lazima upitie changamoto kadhaa, si haba. Lakini nashukuru Mungu, wajua changamoto ni njia moja, ama ni hakuna isiwe tu ni kikwazo ambacho kinakufanya labda uache kile ambacho unakifanya. Bravo, mimi changamoto nyingi, mara ya kwanza nitaanza, lakini nashukuru Mola, hali ya familia nyumbani iko chini, lakini naamini kwamba ipo siku hiki kipawa changu ama hiki kipaji changu kitaweza nisaidia niweze kuwa na rekodi yangu kingine. Vile labda marafiki pale, kuna wale ambao wako upande mwingine watakuwa wakisema pale asuru wanafanya nini. Unajua mimi nikianza kutangaza, kuna wengine wanasema si mtu anataka kuwa wazimu ama anataka kuwa nini, okay. Lakini mimi nimejua tu siku moja, naamini na najua siku moja kwamba nitafika katika kiwango fulani ambacho wengi watakuwa wanafuatilia mimi.
So baada ya hayo yote namshukuru Mungu. Naweza ambia mtu a subscribe ataniambia kwamba mimi sina bundles. Niweke credit. Yeah, lakini credit. Kuna wale ambao wanajua, wanaamini kwamba jambo fulani litafanyika. Na ndio maana wengi wana subscribe pale kwenye channel yangu ambayo ni Kangwana Media. Alafu changamoto nyingine ni kwamba mimi mwanafunzi inaweza kuwa vigumu wakati mwingine sipati data. Kutaka ku wakati nataka kupakia, yani ku upload video zangu kwenye mtandao kama wa YouTube watu wapate. Inakuwa vigumu kufikia vizuri nipate bundles, sina wifi. Kwa hiyo sometimes inaweza nirusha nje kidogo, lakini nashukuru kwa Mungu hadi wakati huu ambapo tuko. Sisi sana msikia yale machuku mambo, yale mambo magumu ambayo Kangwana the boy amepitia. Hakika yeye ni mwanafunzi. Mwanafunzi labda mzazi tu anagana anasukuka pale kutafuta fia ile shuleni. Anangangana mtoto apate sale ama apate kiatu ama mlipie pesa mtiani pale shuleni Na pia kijana nao talent ambayo anafaa kuinea isonge mbele. Lakini labda pale shida nyingine unapata hana bundles. Uzuri Mungu amemzidia, Mungu amembarikia kwa wale ambao Mungu amewaguza mkono. Kijana akapata simu nzuri yenye ambayo at least si nzuri sana, lakini naweza sema at least mnaona ile kazi ambayo hiyo simu inafanya. Lakini labda simu inataka bundles. Na hakika mtazamaji kubaliana na mimi. Nafanya kwenye studio, naelewa haya. Kwa broad a video kwenda YouTube ukitumia simu inakuwa ngumu. Inachukua muda. Na hakika ukweli, kama uwai jaribu kufanya hili, utakubaliana na mimi for free, inakuwa ngumu. Kitu ambacho at least inakuwa rahisi ku upload video maybe ni laptop ama tuseme pale computer, kitu kama hicho chopo kama hicho, lakini kwa simu inakuwa inachukulanga bundles mingi na inakuwa ngumu kidogo. Tafadhali mtazamaji wangu, labda maybe ungetaka kumsupport Kangwana the boy in one way or the other, ungetaka unajua kuna yule ambaye umeguzwa kwa hii hali tu, kwa hii hali tu umeona acha ni support hii talanta ndogo, manake ukimsongeza pia wewe umesonga, manake labda siku moja atakuja kwenu kutangaza habari, labda siku moja atakuja kwenu kufanya kitabu fulani. Ndio nasema ukiguzwa kwa hali yako tu, support this talent. Hakika mtazamaji wangu, support this talent. Sisi Otis TV ndio maana tuko hapa, tunete tuwalete hapa muwaone, mjue tunazo talanta mzuri sana ambazo zimechengwa kizi, ila hawana wale watu wa kuwashika mkono. Hatuna hawana, wamekoza wale ambao wanaonyesha this the way. Wanayo crew, lakini ule ambaye atamuonyesha njia, muonyeshe this the way, hawana. Ndio maana tumekuja hapa kuwaleta hao vijana wadogo ambao wanazo talent kama hizi, ili mkaweze watazamaji wangu mkaweze kuwa help, kuwasaidia, kuwashika tu mkono. Kijana kama huyo labda tu anataka laptop, maybe pale nimsaidie kwa abroad bidii laptop nisaidia vizuri kumsaidia space na vitu nyingi anazofanya kutumia laptop, manake laptop ni computer nyingine. Tafadhali kama umeguzwa na bali yake ya simu ndio yapo kwenye screen, na labda tu ungetaka kuongea naye one on one mkaweza kukura ngumzo, mkaweza kuelewana one to one, kuna jambo ambalo ungependa kumuuliza privately ama ungetaka kujua kumuuzu, basi nambari ndio hiyo kwenye screen yake. Kumbuka ni mtu mwanafunzi, hivi karibuni wiki moja mbili hivi anarudi pale shuleni. Anarudi shuleni. Ungetaka pia kumwambia Kangwana the boy unarudi shuleni kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Bro, kura kiatu, enda nao shule, atashukuru Mungu, kimpaya rangi ya kiatu, mwambie kura, si lazima, kama hauna uwezo, si lazima ufanye jambo kubwa, fanya tu jambo ndogo, naye atashukuru. Namna gani? Kama kawa, nashukuru kabisa. Asante sana, anaitwa Kangwana the boy.